Na si hiyo ni ya pesa mingi sana? Sijui pesa manake sikununua. Sasa hiyo utatokwa na wasimu. Wacha kutumia vitu ambazo ni za pesa hiyo kiwango hiyo ya juu sana. Mbinguni tutapatiwa mwili mpya na naenda kwa Obina kuleta kisirani saa hii. Mbinguni tutapewa mwili mpya ndio uharibu. Mbinguni tutapewa mwili mpya. Na sasa si utaharibu figo na utaharibu mpaka kila kitu katapila. Mbinguni kuna figo. Let me say something. Let me say something here. You know, there is one thing that people should get to understand. You should understand who you are. The moment you realize who you are and you do things in a way that you understand, you are the best to go. And that is why me nakwambia, like, if Pastor Kanyari, that is what you always do in your church. Yeah. Eh? Yeah. And have it and eat. But not everybody will love you. You know when you have to be serious. You know when to make a joke. You know when to be serious. Life is all about balancing. Yeah. So, Mimi, I want just to encourage you today, more so after listening. Number two, the story about the Kidheri that now I've understood it today. Another story ambayo niambia about the condom na aremis that was brought on the table, like even altar. Even us, because by huyo msichana kuja on the altar, maybe unatapata msichana ana receive his or her salvation on that altar. Yeah, so very there's true. Any way that mutu ataanza kusema oh sijui atamefanya nini. So mimi and at sasa kanisa, and by the way you will realize PK tunakusikiza. PK ni mbunge mzuri sana. Do you know? I was at Chiraza. Niliona ukiwa umekaa chini na watoto wadogo. Na siku nyingine nikakuona kwa bridge mahali ambapo ulitoa viatu ukaingia kwa chini ya bridge. Yes. So I was telling you that wakati tulikuwa pale kwa matanga ya and may God rest his soul in eternal peace kwa matanga ya Chira, I could see the influence of TikTok. I could see thousands of young people. And I was like asking, this is looking towards it. And I was asking, who, even the president or anyone else or a politician, could not bring all those people together in that area? Now, what will travel all the way from Nairobi, all the way from where? Just because of the influence of the TikTok. So I was asking, like, the TikTok will determine even the election of 2027. And even going forward, it will determine. And also, we must also have a spiritual leader who will also understand how can we also bring this young generation, because the church cannot get them. Now, sasa mimi nikiona, like, for example, using their, you establish a friendship, you get to know we mutu kama, for example, anakuanga na this challenge, and then you change this person, you become friends, you change this person, one, and you find that we mutu mempatia the light that he was really missing. He really wanted someone who can accommodate him. There are people doing crazy things, not because, but they have been despised. They have lost hope. No one can speak to them. No one cannot encourage them. And if you are here, they feel good talking to you, then you are the only savior who will save their life and bring them to Jesus. Yeah, that is what I can just tell you. Yeah, so Mimi Pastor Minda, to encourage, never stop whatever you're doing as long as you know what you are purposing on. And you are going to be one of the biggest preacher in this nation. You are going to reach many souls. Eh? And being on, and I wish also to encourage you, sometimes
You go in, you speak the gospel, preach, pray for the people on this, some people can see. Like the prayers you are making, you know, there is no guesswork in prayers, right? Yeah, very true. Sometimes yeah. prayers, if you make the prayers and you, if you make a prayer, Pastor, you can understand, right? If you make a prayer, you pray for me. You pray for me, right? And I believe yeah. in that prayer. That prayer will work for me. Will work for me. It doesn't matter. So, for you being on this platform, it is a blessing into the lives of many people, in the lives of many young people. And I want to assure you that going forward, you are going to have a church of the TikTokers here. Very true. Yeah. So na unajua wale wengine wakifikiria that wanaenda kuangusha kanisa yako, they don't know the strong attachment that you have with your people. Very true. Because very true. They don't understand. It's just like for my for my case, I'll be on the social media, I make shouts on social media, whatever, but when I go now to speak to my people who matters to me so much, it is a different story. It's a different culture. It's a culture. It is a way that we work, and they understand how I do my work. They know my weaknesses. They understand my challenges. And therefore, even if when you go and say that, oh, PK Salasia, amekuwa kwa TikTok, sijui akikunywa pombe, akifanya nini, they will tell you, they don't know that one. In fact, they will say like, what are you talking about it? Right? Yeah. I think we will have more session, and in fact, launch my YouTube channel. At least to ukwe pale, to juane. I think the first day ya kupiga mimi one on one, tutakuwa na mimi na wewe, tukifungua yo YouTube channel. Na wa Kenya, wanataka kusikia story yetu mimi na Kanyari. Because Kanyari, it's like we have some similarity. Me and you. Lakini watu wengine hawezi elewa. Na mimi ndo kujua. Mimi peke yangu ndo mimi nakuelewa. You know me ni wise man. Wise man anaangalia kama vitu is beyond human understanding. Na meno kama zangu. Ako na meno kama zangu. Yaani baby shark. Peter Salasia wewe pia ni baby shark. Peter Salasia amehang na Peter Kioi amesema ya kwamba anahang sijui kama nini. I don't know. Peter Kioi wewe unajua Motorola. Ameanguka. Wewe Peter Salasia, tumia hata 2 million ya county. Ulete nini uweke network. Peter Salasia hata 2 million ya county niweka weka network. Nikuuliza Peter Kioi. Kwa nini leo umevaa hiyo koti? Unajua hiyo koti naionaga naanza kufuka. Hii koti naenda ku address mzee mwingine kukaa amesema tukufe. Atajua juu. Guys, follow this new account. Mimi nasema ukweli. Kwanza wamenifanya nisiende mpoka. Hebu niwekeeni mpoka hapa kwanza nimalize. Watu wa follow hizi account, unaona kwanza mtu ambaye anaitwa Peter amepatiwa 150,000. Imagine, na Peter ameamua hiyo pesa hata kula ni ya kupeana unga. Leo napeana unga. Nisaidie. Fuateni Peter, ili please, nikipea wengine unga na wengine wapate kwa Peter. Ninaomba. All my friends, follow Peter Namba. Hapo. Na unajua Vita pia isipokuwa ni vile hajaokoka ni wazimu tu kama mimi. Lakini sasa yeye hajaokoka wazimu yake inaenda hivyo. Amenitumania Glenvidich. Nani huyo? Unakunywa pombe? Amenitumania Glenvidich. Hiyo utakuwa wazimu. Unajua hiyo juu hujawahi tumia, wachana naye Peter. Hiyo utakuwa wasimu. Usitumie vitu hujawahi kutumia. Kila kitu hapa inatumika.
Peter, unakula kila kitu, unakula mpaka vitu ambazo haujazoea kukula. Kila kitu. Na si hiyo ni ya pesa mingi sana? Sijui pesa manake sikununua. Sasa hiyo utatoka na wasimu. Wacha kutumia vitu ambazo ni za pesa hiyo kiwango hiyo ya juu sana. Mbinguni tutapatiwa mwili mpya na naenda kwa Obina kuleta kisirani saa hii. Mbinguni tutapewa mwili mpya ndio uharibu. Mbinguni tutapewa mwili mpya. Na sasa si utaharibu figo na utaharibu mpaka kila kitu katapila. Mbinguni kuna figo. Mbinguni kuna mbinguni kuna kuna figo. Nikuulize. Oh, unajua Glenfiddich? Hiyo sijui. Basi bona na kama ni soda? Hapana, hiyo hiyo wewe ukunywangi soda, mimi nakujua. Si hata kanisani tunakupeaga chai unakata. Kuna mwanamke amesema kanyare sansa. Chai unakata. Umesema? Kanisani tunakupeaga chai unakata. Wewe upendi chai? Inaniumishanga kichwa. Nikuambie kanyari ni sasa utuku. Ni sasa utuku. Ebu ambie mkava akwambie kitu nimesema. Kila ni sasa utuku nye. Baby kuja, kuja usikie, usikie hiyo uniambie Kikamba inasema nini? Anakula na zombo. Ebu sema. Waambie akwambie nimesema ni sasa utuku. Ati anakulanga za usiku. Oh, unakulanga za usiku? Eh. Nini hizo za usiku? Neko na sendo na he. Ebu walifollow diende. Kwa nawe ni Masai? Eh? Wewe sini Masai ni ndawo. Kwa gangu tabia ni mukamba kibindi yo ona ni mukabi we mukanda kibi we ni mukamba kibindi yo na na ni mukabi na we mukabi wako yande ni mukabi wako mukabi wako wewe lo doktok lo doktok wapi roja mimi nimetoka lo doktok wewe my friend doktok Nkisanjani. Merueshi. Merueshi ni upande mwingine. Kisanjani ukiwa Loitoktok unateremka unafika mahali inaitwa Kilaguni Junction. Ukitoka Kimana unajua Kilaguni. Unajua Kimana. Unaingia njia ya kwenda Iltilal. Ulisomea shule gani huko? Kisanjani Primary School. Nikaenda DB, nikaenda shule inaitwa Jojoma Academy, nikaenda Kilimanjaro, nikatoka Kilimanjaro nikaenda Mawenzi, nikarudi DB, nikaenda Kisanjani. Tulikuwa tunawatandika sana wakati tulikuwa huko shuleni. Tulikuwa nakuja kutandika nyinyi huko chini. But Kisanjani has been the best school ever and nilikuwanga index 1. My friend DB tulikuwa tunawavamia. Amini usiamini, amini kama ni uongo. Basi mimi nilikuwa wa DB. Go hata uliza wakati wa mock. I was the best in composition. Enda kajile doctor sub county, I was number 5. Enda angalia. Sasa mimi nimesomea AIC Primary School. Unajua AIC? Ina border DB. Tulikuwa tunarukanga fence. Narukanga fence hapo tunaenda makaburini kununua makangumu. By the way, na alafu nikaenda Ilikisongo. Unajua Ilikisongo? Ilikisongo is bordering DB from ukitoka Little Rock Town unaingia Ilikisongo then DB then hapo kando kuna AIC. Sasa AIC tulikuwa naruka DB kuja kuiba wasichana wa huko kwenye. Yo. Yo. Yeah. Umeanza kusema yo yo yo. Yupi yo yipi. That's true and that's true. Watu wa tap tap alafu watu wa follow. Watu wa follow hizi page tafadhali. Kioi anapeana unga ni leo ama ni kesho? Wow! Yo! Jolly Melissa. Yo. Jesus. Ebuju leo sikuenda mboka because today they closed my account. Kanyare waambie wanifikishie 10k kama kawaida.
Sawa, everybody amfikishie mtu anaitwa Peter Kioi 10k coins for Peter Kioi 10k. Na kuna watu walisema uko na vitu hapa hivi ni kama ulikuwa unachanjwa kwa Illuminati. Hakuna shida, hiyo Illuminati nilienda mlango haijafungwa, waende pia. Wasikusumbue. Wasikutishe. Wow! Thank you. Kia umetumiwa. Sent to Peter Julie. That's an email. Na hii account is very new. Wacha nikuambie ukweli. Hii account haina 1 hour. This account haina 1 hour tangu ni create. Thank you. Na Kioi, tunafaa tucheze na wewe game by the way. Fungua match moja Kioi. Leo. Sai. Acha nifungue sai. Ni follow. Follow mimi na hii. Ni follow sai basi sai. Ni follow. Ndio hiyo. Haya, naenda kufungua. Tumwage kamwe. Unajua ninapendwa. By the way, leo nataka watu wa follow the gifters. Follow the gifters, atarudi. Follow the gifters. Kuja hapa kwa 2.1, ufinye hapo. Alafu wale watu wote wananipatia gift. Maana kuna watu wengi wamenipatia gift. Wa follow. Follow the gifters. Anybody ambaye ananitumia gift. Mathe, wewe ujui kuhusu TikTok. Saa hii kuna watu, 2,000 people. Watu 2,000 kutoka Amerika, wapi, wako hapa saa hizi. They are watching us. Wow. Niko huku kwa Mathe. Na nitawakaribisha tuje tusalimie Mathe watu wa TikTok. Mama yetu ni mzuri. Igia hapa kwa 2.1. Kila mtu mina wachanuanga. Maana mimi nitakaga msaidike kama mimi. Leo niko huku Kamuru, natembea kwa barabara hivi. Anybody ya konanjani simamisha kwa gari yangu. Gari yangu inaga number plate, utaijua tu. Ainaga number plate. I don't put number plate to my car. Thank you, Peter. We are there. Ngoja watu wangu wafike. Watu wangu kujeni. Watu wangu wenye muko huko mkuje pande hii. Unajua kuna watu wako walikuja kwangu wengi sana. Jua likosa mahali ya kwenda. Kujeni huku nyumbani. Come home. My people. Come home. Peter is back. Go home now. Yeah. Come home. Today leo kwanza tuta finish kumalo. This is an official match. Na tayari imeanza. Tuma gift. Thank you. Yeah. More comment. Now, tap. Wacha wanitapia hata up to 10,000. Jiwe, wewe uko na watu wengi sana. Very true. Watap kwanza. Watap tufike 10,000. Umeona Peter Salasia? Yo. Amesahau filters. Wewe na wewe unatukana Peter Salasia eti yako na meno kama zako surely. Na kwani ni uongo, sijamtukana, si nimemwambia tu yeye ni baby shark. Mtu aambiagi mtu ukweli. Sasa ukikuta mtu akona sura mbaya shule unamwambia akona sura mbaya. I cannot qualify to be a doctor. Ati, lakini watu hawana huruma. Ati kuna pastor, kuna ule mzee alikuwa anahubiri kwa madhabahu, alafu sasa sijui aka collapse. Nimeenda nikasoma comment nyingine eti akaikasemekana kuna mtu ameandika eti Ananias and Sapphira. Mimi nimepita kwa hiyo comment nikatoroka. Mimi hata sikutaka kuisoma tena. Wanasema Anania na Safira alianguka. Anania na Safira. That's very wrong. Huyo mzee amekufa kifonomo. Hakuna mtu ambaye anapendwa dunia. Watu wanachukia watu. Guys, stop. Twende nalo sasa. It's very bad. It's very bad kuwa unatukana mtu wakati yako na shida. It's very bad. Kai, Peter Kioi ananishinda na twende nalo wewe. This is a new account, yo. New. It has not 1 hour since I created this account. 1 hour. It has not. Wow, that's very good. That's good, very good. And it has 2,000 followers. Wow. Hey. Wow. That's good. What we endelea kuni gift leo ni giftini, yes, leo ni gift of life. Na gift zangu wako wapi? Yahoo sweetheart. Come on guys. Yahoo sweetheart, thank you. Joy, thank you for the flowers. Na watu wa follow my account as well. Kila mtu ameblokiwa, kila mtu ako sawa na nitawafollow. I will follow 10,000 people from this account. 10,000.
Acha endelea. Haya, twende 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 tenalo. Thank you, thank you. Watu waendelee na pia follow our gifters, follow our gift fuata gifters wetu wote. Wale ambao wanani gift muwafuate. Hiyo ndio siri ya kufaulu Kenya leo. Twende nalo guys. Twende nalo. Wow, thank you Sharon. Umbwa, kuna mtu anasema umbwa amenitumia. Wow, Bianca. Emmanuel, God. Thank you. Bianca, thank you. Umbwa. Yaani kuna mtu anajiita umbwa amenitumia flower nitamfuata nyuma. Thank you Emmanuel. Gifts. Thank you. Guys, today fade. Twende guys. Nje tutangojea. Twende kama itakuwa. Twende nalo wewe. Leo sikuenda mboka. Leo nalala njaa. Hebu kujeni. Thank you. Wow, thank you. Ogwaka, thank you senior. Akuna Kitli. Baba Clara, thank you. Fat Cat, thank you. Michirizi, thank you. And I promise wala watu wote mnanitumia gift, I will follow you back. That's my promise to you. Loscape, thank you. Sharon, thank you. Follow kila mtu mpaka afike 10k. Period. Uliniambia tuwe tunafuata kila mtu. Tufuate watu. We follow them back. Guys, do not make me lose. Come here. Sharon, thank you. Bianca, thank you. The first 10 moderators ni gifters. Anita baby, thank you. The first 10 people ku gift ni gifters watapatiwa moderator. Zakapela in the house. Obina anapita kwa wapi? Sijamuona. I wish ningemuona. Thank you, Derito. Thank you, Derito. Thank you. Joy, thank you. Naenda nayo kwa Obina. Hii. Naenda nayo kwa Obina ikoti leo. Natokelezea tu hivi naambia Obina. Kwani Peter uko na hasira namna gani? Nani mmekosana na yeye jameni? Leo watajua wajui. Hapa. Where is Blessed Mom? Blessed Mom, where are you? Blessed Mom, where is Blessed Mom? Iraq, thank you. Utogeni kikira endelea TV ni kama hakuna mwenye wake. Sina job hata kama ni 100 live. Ai. The young moderators are